Manchester City of course waliweza kuvuna alama 3-1 dhidi ya Burnley, alafu Tottenham Hotspur wao waliweza kupiga Brentford magoli 3-2 bila shaka. Alafu Brentford itangulia kufunga, kisha Liverpool wao wakatupiga magoli 4-1. Sawa, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunasonga tu. Bado tutapata na nyinyi Karabao na Bisho, tutawapiga hiyo nao Bisho mwezi tupiga mara mbili mara tatu, na huenda pia uwepo mtafuzufuzu vizuri FA tukutana na nyinyi, si mwisho wa daraja, lakini asante, tutapatana tu na nyinyi. Sasa kwenye ratiba ligi kuu nchini Uingereza mambo ndivyo yalivyo hapa. Leo kuna mechi mbili ambazo zinatupiga zinapiga zaidi katika nyuga tofauti. Hii leo Manchester United wanasafiri moja kwa moja katika uga wa Molyneux kupambana dhidi ya Wolves. Mnashaka itakuwa inazii kama zitakuwa zinakam. Alafu West Ham watakuwa wanacheza dhidi ya Bournemouth. Bila shaka ni mechi mbili ambazo zitakuwa zinapiga hii leo kwenye ligi kuu nchini Uingereza. Wolves dhidi ya Manchester United, alafu West Ham wao watakuwa nakabana kwa dhidi ya Bournemouth. Sasa mambo yakoje kwenye jedwali la ligi kuu nchini Uingereza, si kama itakuwa inakuja hapa kwa haraka haraka baada ya mechi kadhaa kupiga hiyo jana na leo. Je, nani anaongoza, nani kuko nyuma kabisa kwenye kiwambo cha runinga yako? Ni vi mambo yalivyo hapa. Of course Liverpool wanaongoza na alama 51 kama sikosei. Na alama 51 unafuata na Man City alama 46 sawa na Arsenal ambao wanashikilia nafasi ya pili na ya tatu. Tottenham Hotspur wanakuja na alama 43 sawa na Aston Villa. Alafu West Ham wao wanakuja na wanamaliza zile tano bora na alama 43 vile vile. Safi kabisa. Asante sana Alvondo. Hapa Liverpool baada ya mechi 22 wana alama 51, Man City wana alama 46. Asante sana Alvo. Alafu kisha nani mwingine anavyokuja hapa? Arsenal wao wa 3 na alama 46 na kupatia alama 50. Arsenal wanaenda wapi? Tottenham Hotspur wanashika nafasi ya 3 na alama 43. Aston Villa wanafunga 5 bora na alama 43. Huko chini kabisa Chelsea tuko nambari 10. Tuko na alama 31. Hivyo basi Manchester United anasudia alama alama moja tu. Hileo lazima wapigwe kwenye kipute. Tukiangalia hapa kuanzia namba 10 hadi nambari ngapi? West Ham na Aston wako namba ngapi? Itakuwa na alama 35. Walituachia sana. Hii top 4 ita change manze pakubwa sana. Hii top 4 ita change pakubwa sana. Huenda tukajipata namba 6 hapa ama nambari ya 5, maana yake tunatafuta sana kombe la Euro na huenda tukaingia hapo. Sasa kule chini kuna kaje? Hasa hapa kabisa Wolves ambao leo wanacheza na Manchester United, kisha weekend hii tarehe 4 siku ya Jumapili mwendo wa saa 8 tutakuwa na wao. Kumbuka kwamba round ya kwanza walitupiga magoli 2-1. Soko na waso la Wolves wanashikilia nambari ya 11 na alama 29. Fulham ambao wanataka sana Brandon Broja wanashikana nambari 12 na alama 25. Mwisho kabisa Sheffield United wako na alama 10. Hata Everton washawapita. Burnley ni kama watondoka wanakwenda kwenye ligi ya pili, na Everton wanashikilia pale bila shaka. Everton nashikilia pale. Brentford wao ndo wanasuasua hapa, wako na alama 22. Crystal Palace wako na alama ngapi? 24. Je, mambo yakoje leo kwenye ratiba? Mechi ambazo zinapigwa hii leo kwa haraka haraka ni kama zifuatavyo hapa. Nikitakuwa ni kati ya Manchester United dhidi ya Wolves, itakuwa inakuja kwenye kiwambo cha runinga yako. Asante sana. Wolves Manchester United, alafu kisha West Ham wao watakuwa na kabana ko dhidi ya Bournemouth. Kitani huyu ni nani? Lazima mgemu yake hapa Alvon mwana Manchester United. Safi kabisa.